thutha wa mbitika na nditimurano nene ya miario nende ni chokinya niria gatagate ga su oroha mwena karani nyamuko yumiria muthenya waira nitoronde karani nyamwake yumiria ri wa mbere na gukorwa kira su atendera kimwitigira eke uria kwenda aruma ni uria kwenda akimwira ati we no visa ya gukorwa ari kuria flori ni wa USA irakimuhio rugari ende su gacambire ri aikorirwa kiaria arambulire maundu makumakania maundu nginya andu matarakoretwo makimenya megie karani nyamu roha mwena NDETO arakorirwa akiuga ati before githurano githuranito ati Karani Nyamu ni akoretwo ataho nyumba yake roha mwena ngari yake na ati aracokire gukorwa agitwarithia ngari riria aragikorirwo agithurwo ulichotwa na auctioneer ukachotwa hao ukawa homeless na una hata adabu ukawa homeless ukachotwa mpaka prado ukachoto na huku unasema uko na pesa gani unashidagana tusuti hata tujulikane ni to wapi. Hujaivalia kitu nzuri watu wakaona. Na uko hapo ukingangania. Ukachoto mpaka ukashania wakakuja huko. Eh? Sasa hata nauliza watu wenye watu ulikuwa napanulia mikuma bana hawaku kusaidia. Na huna adabu hata kidogo. Hmm? Huna adabu hata kidogo. Thank you very much, mamayo. Yeah? Mm? You're just a family wrecker, wewe. Na huna adabu. Mm? You're just like a dog. Iki follow to bone marrow. Ta huna adabu. You should be embarrassed to the whole community. You're embarrassing to the whole community, wewe. Ata, oh my God. Let me tell you something. Kuna kitu yenye inanifurahisha sana. Uliachiwa bwana na haja kuweka pete. Na hapo unasema sisi go to wife tukunakuwa wajinga. By your information, I'm married for 10 fucking years. Na bado niko strong. Na bado niko na kwa banangu. Amenibaiwa mpaka hao. Mimi ni kubaiwa. Mimi ni watu wenye wanabaiwa. Mimi ni watu wa kuchukua pesa. Sio watu wa kupeana pesa. No, my darling. Na patiana mwenye roho yangu inasikia. Yeah, ni sawa. Lakini mimi ni mtu wa kuwekwa. Mimi, I'm a woman. Lazima niwekwe.